Kwa majina yangu naitwa Matilda Waleghwa. Mimi ni board member wa Kishushe Ranch. Ninawakilisha Kishushe location upande wa members. Kwa sababu hii ranch iko na wawakilishi katika location 7. Kwa hivyo mimi nikachaguliwa na members ili kuwakilisha members wa maeneo ya Kishushe. Mimi naomba kusema jambo moja ambalo muda mwingi ama muda mrefu uliopita ni kwamba Kishushe Ranch ilikuwa imewekwa wadui na wananchi, ikisemekana kwamba tulikuwa tunanyima watu consent. Lakini ukweli ni kwamba ranch tumeamua kupatia watu consent kwa sababu rasilimali, tumekuja gundua rasilimali zilizoko katika Kishushe Ranch ni nyingi na zinaweza saidia watu wetu wa Kishushe na Taita kwa jumla. Kwa hivyo kufikia saa hii zile consent ambazo tumetoa ama zile groups ambazo zimefanyiwa pegging ni 20. Na bado kuna zingine zimetuma maombi, bado tutaendelea kufanyia watu pegging, tutapatia watu consent kwa sababu kiangalia hali sasa hivi vile imekaa, njaa ndio imezidi Kishushe. Hatuna chakula, watu hawana maji, watoto hawaendi shuleni kwa sababu mzazi hana uwezo wa kumlipia mtoto school fees. Maana tukiangalia zile pesa zetu za basari ni kidogo na tena hazitoki kwa wakati unaofaa. Sasa utakuta kwamba bado hiyo imekuwa ni challenge. Mimi naomba kusema hivi. Naomba tunaheshimu sana sheria na sheria pia tunatakiwa viongozi wetu walio mamlakani kuanzia kwa administration mpaka kwa county level mpaka kwa national. Ni kwamba tunavyoelewa our president Ruto ana support bottom up. Na hivyo ni kumaanisha kwamba wakati akisema kwamba manifesto yake ikisema kwamba bottom up, alijua kuna watu wako chini na lazima washikwe mkono, wainuliwe, watoshane na wengine ama walingane na wengine katika hali ya mapato. So ukija kwamba tumepeana consent sisi land owners, alafu ukute kwamba hizo groups zinawekewa vikwazo na administrators, in fact our chief, I'm sorry to mention her, lakini ni kwamba chifu wetu tunajua majukumu ya machiefs na tunajua role zao. Kwa hivyo tunataka wananchi wa Kishushe wapewe heshima na wapewe nafasi wafanye kazi ili wajihudumu kimaisha. Lingine nitataka kusema ni kwamba hii ranch iko registered na iko na title deed ambayo ni original. Kwa hivyo hatutaki kuwekewa vikwazo wakati tumepatia watu consent wafanye kazi. Tunaomba hatutaki kuwekewa vikwazo tafadhali. Unajua sasa tulivyoambiwa kwamba hii group isiposainiwa na chief hakuna mahali kwingine inawezaenda. Lakini kwa leo ndio maana hii CBO ya Kishushe Miners imekusanyana kwa sababu ya kutafuta way forward, na nadhani kuna way forward wamepata. Wamesema kwamba wataenda ofisi zote itajika, wataenda kwa county commissioner, wataenda kwa governor, na ikiwezekana hii ripoti ifike kwa Mvuria, na kama itawezekana pia, maana rais wetu ni bottom up, ni hasela, ikifika kwa ofisi yake pia tutafurahi kwa sababu mambo mengine yanaweza kuwa yanafanyika hapa chini na kule juu rais hajui ama waziri wa madini Mvuria hajui. So wametoka na way forward leo kwamba, na wamechagua kamati yao ya CBO kwamba wanaenda kuingia ofisi zote hitajika, tujue na wajue vikwazo nini, kwa sababu sisi tulicheza party yetu kama ranch tukatua consent.